Mara kwa mara tunaambiwa elimu ni ya bure, lakini ukienda shule leta pesa ya bus, leta pesa ya uniform, leta pesa ya lunch, sijui leta pesa ya... Hiyo mambo tutakomesha. Free education will be free education for everybody. Ili hata mama mboga hapa Manga apeleke mtoto yake mpaka university akuwe engineer, akuwe daktari. Opportunities for all. Tuko na serikali ambayo ina kiburi. Badala ya kusaidia mwananchi akue, wanafinya vile wamemfanyia mama Keronje kule Nakuru. Na ukiangalia kabisa kwa makini utapata wanataka kumuua ili wenyewe wafanye hiyo biashara. Hapa Kisii tunataka kuambia hapa Nyamira kwamba ndugu zetu, hii safari is not for the faint hearted. Sisi tumejinyima, tumeungana. Na tunaamba hapa chini pia mujinyime, muungane. Tumepigia watu kura mara mingi. Mimi na huyu Musalia na huyu Ruto tumesukuma gurudumu ya kitendawili from 2007. Ruto alikuwa na yeye na Musalia. 2013 mimi na Kalonzo. 2017 mimi na Musalia na Kalonzo. Mzee hana shukurani, hana heshima. Hana shukurani, hana heshima. Na wakati huu tunamwambia you can't do the same thing the same way all the time and expect different results. Anaelekea nyumbani. Na wale wawili handshake partners, Uhuru amemaliza muhula wake, tunamwambia thank you very much Mr. President, it was a pleasure meeting. Lakini tarehe 9 mwezi wa 8 lazima usalimu amri ya wananchi, ustaafu, uende Katundu. Na wewe kitendawili lazima usalimu amri ya wananchi, watakuangusha kura, ufunge virago, uende Bondo. Muachie wananchi ambao wamechagua. And I want to tell you, Uhuru has demonstrated to all Kenyans how not to run a country. We are now going to show them how to run a country. Na hiyo lazima tutembee pamoja.